kwa maisha yangu. Mi ilifika pahali, at that time my dad akitutupanisha, anaturushia vitu nje. Mi nilitamani tu kwa maisha yangu, ingalau nikaona sina maisha tena. Hadi nilijipoison mwenyewe. Hello my good people, welcome again to my channel and of course it's Cyprian TV and today I'm coming live from Nyanguru. Ni Nyanguru? Yeah, ni Nyanguru. Sindio? Yeah. So guys, yesterday I know kuna some of my fans, wengine wanawatch Kangwana Media. They saw a certain story ama mtu alikuwa ameandika from inbox akisema kwamba anahitaji msaada. So I reached out nijue ni nani because the story was so emotional. That's when nimeweza kutembelea huyu kijana tuweze kujua story yake. For those people ama our well-wisher mwenye anaweza kuzo na historia huyu kijana, tunaomba tuweze kumsaidia. Najua si mara ya kwanza tumeomba msaada, tumeomba mara mingi sana na tumeweza kupata msaada kutoka kwenu. Na hapa ningependa kumkaribisha kwa channel yetu angalau aweze kutuelezea historia yake fupi. Sasa bro. Poa. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Eric Makori. Uh-huh. From Nyanguru. Uh-huh. Of course. Anyway, naona umetense na umesema unaitwa Eric. Yeah. From Nyanguru. Eric, I saw yesterday a certain post kwa one of my fellow nini journalist anaitwa Kangwana Media. Kuna msichana I think uliweza kumwelezea story yako. Yeah. Ningependa pia uweze kutuelezea kwa ufupi ama urefu ndio tuweze kukuelewa uko na shida gani. Of course mimi tangu nizaliwe hapa sio home kuzaliwa. Tulizaliwa place inaitwa Marani. Lakini sasa as time goes by mama akakuja akatoka huko. Wakakosana na budangu, si tukabaki huko. Alafu budangu akakuja akaoa bibi wa pili. Venye alimuoa tu hivyo, si tulikuwa of course tulikuwa nikikumbuka nilikuwa class 4. And then from there, dada akaacha kutulipia hata school fees, hatushughulikia, akakuja akatutupa kwenda hapo, ya akaenda Mombasa, akatuacha. Alafu, tukakuwa tu, tunajishughulikia wenyewe, tunajishughulikia na my brother, tunajipikia, tunaenda shule. Hata tulikuwa tunachelewa, but tulifaulu, tukafanya class 8. Bado, hatukukufa moyo, tukajitahidi, tukaenda chuo kikuu. Na my brother bado tukawa tu tunajilipia school fee. That's secondary university? No, secondary school. Okay. And then tukawa tunajisukuma, unafukuzwa leo. Ile siku kwa nje unatafuta hata kibarua, ukipata hata 200. Na hizo ukajinyima hata ukula, ingalau na wewe upate masomo, ingalau yatusaidie kwenda mbele. Baba akakataa kutusaidia kwa vyovyote. Ikafikia mahali akatufukuza kutoka nyumbani. At that time I was form 1, my brother alikuwa form 2. Baba akatufukuza kutoka nyumbani, si tukaenda. Tukakaa kwa mabeshte for long, lakini mabeshte walishindwa kutushikilia. Ikawa shida bado kukaa kwa wenyewe, wakakuja wakatutoa huko. Bado tulitoka, si tukaenda, tukatafuta pesa, ikabidi tuachanishe shule kwa muda. Tukatafuta pesa hapo nje, tukiwa nje tunatafuta vibarua. Tukajinyima kwa muda mrefu, tukakomboa nyumba. Tukao tunajilipia rent, tunalipa 250. Tukakaa huko kwa muda, bado tukarudi shule, tukaongea na walimu wakatusikiliza. Tukaendelea na masomo yetu. My brother alifaulu akafanya, lakini hakupata mafanikio mema. Mimi nilijaribu nikafika form 3, nikienda form 4, walimu wakasema wanataka ni clear layers kutoka nyuma, lakini ikashindikana, zini sikuwa na mahali pa kutoa na sikuwa na mtu ambaye alikuwa ananisimamia kimasomo. Mimi nilijitahidi, nikashindwa, ikabidi nikaachanisha shule nikiwa form 3. Maisha yakakuwa magumu huku nje. Hata nilikuwa najaribu kufanya vibarua ingalau nijiridhi hata na chakula, nisupport hata mam na kitu kingine. Lakini maisha yakakuwa magumu. Nikakuja nikaamua tu ingalau nikajifunza pikipiki. Nikasema maybe inaweza ikanisaidia.
nikawa tu naendesha hiyo pikipiki kwa muda mfupi. Saa ikakuja ikafikia tumekosa hata rent ya kulipa nyumba, bado tukafungiwa nyumba tukatoka huko. Na tena tukarudi kwa marafiki. Leo unalala hapa, kesho unalala pale. Ikashindikana ikafika mahali sasa hata unakosa mahali pa kulala tu. Unasema tu acha utembee hata usiku mzima. Kilemeo unalala mahali popote pale. Unaambia Mungu tu asante kwa maisha. Lakini kufikia sasa, of course bado niko kwa mabeshte. Nalala tu hata kama ni siku moja, siku ya pili hata ukisikia tu sieti ni kupenda kwangu. Ni vile tu natamani hata mimi nipate mahali pa kukaa, lakini inashindikana. Sio kupenda kwangu najipeleka kwa mabeshte, na feel bad of course. As in, na mimi nahitaji tu nipate hata mahali naita kwetu, lakini ni venye tu sina uwezo, sina yani sina hiyo freedom. Mimi nimegrow bila mapenzi ya wazazi, lakini tu nashukuru tu Mungu kwa ajili tu watu wamenishikilia tu. Kuna ile unapata yako na roho nzuri anakushikilia tu hata siku moja. Maybe unapita mahali pengine mtu anakushikilia na kupea hata support ya chakula. Hata kama unajua kuendesha pikipiki, of course mtu anaweza akakupea pikipiki ukose mahali pa kuiweka. Koza hata kwa ajili pikipiki yake uwezi ukalala nayo nje, sasa inakuwa shida. So hata kujitafutia bado ni shida, unakosa tu mambo ni mengi unakosa. So unapata siku zingine unapata natembea usiku mzima, siku zingine unaweza ukapata hata maybe kuna sherehe mahali fulani ama matanga, naenda tu nakesha huko, bali si kwa hali yangu. Lakini tu naomba tu Mungu kama mtanishika mkono ngalau hata mkini nikipata hata support, nipata hata pikipiki yangu, naweza nikajipigania kwa haya maisha. Ngalau hata mimi naweza jiingisha tu, naweza jiingisha tu kwa group fulani hata za pikipiki hivi, ni save pesa yangu. Ngalau Mungu anisaidie ninua hata shamba na sisi nipate tu mahali tunaita nyumbani, na mimi nitashukuru. Bro, pole. I know your story is so emotional. I'm sorry guys. Wamama, the thing imenifanya mpaka nimelia, nimesikia kusema, amekosa mother love ama parents love. And this is something means a lot to us. Imagine yako na mama, ako mzima, baba yuko mzima, but when someone says anakosa mother love, father love, it pains me, it pains everyone watching. Now pro, umesema your dad alioa bibi mwingine akawachanisha hapo. Yeah. Have you ever tried again kumpigia simu usikie vile atawaambia, since mshakuwa wakubwa na huyo, is he your blood father? Yeah, of course yeye ndo baba mzazi, ndo ametuzaa. Lakini pale ilifikia hata tukamuita nyumbani, bado tulijaribu kwenda kwa machief, lakini machief wakawa ambao hawatushiki mkono kwa sababu walikuwa wanapewa tu kitu kidogo, wanaachanisha tu na hayo mambo yafuatilii pale. Sasa sisi tukakosa tu mtu wa kutupigania. Hata ukimpigia simu ndio anajua namba zetu ashiki. Hata ukipiga na namba yoyote, sasa ikafika ashiki simu yoyote ambayo inaingia ambayo ni line mgeni. Sasa sisi tukakaa tu hivyo. Sababu kubwa ya kuwachukia pia ni gani? Because walikosana na mamu ama ni nini mnafikiria kinafanya mpaka nyinyi amewachukia hivyo? Sasa hapo sisi hatujui, kwa sababu time mamu alitoka alituacha tu tukiwa nyumbani. Lakini venye mamu aliwaacha mkiwa how old? Of course I was kitu kama 10. 10 years. Yeah. Nilikuwa 10 years I think. Kama sijasahau. Lakini from that time venye tu mama alitoka, my dad alikataa kutushughulikia hata mafaa, hata mavazi, hata uniform waweza akakubaia, hata chakula. Ikafikia sasa ni sisi wenyewe tunajitegemea, sisi wenyewe tunajisimamia kila kitu. But alifika sasa mahali wakatutoa hapo nyumbani, wakatufukuza, wakaturushia kila kitu nje, hadi vitabu, wakatutupanishia manguo nje. Dad ama nani alifanya hivyo? My dad akiwa na sister yake. Wakaturushia manguo nje, wakatutupanisha.
And then best angu alikuwa hapo, of course. Best angu akaniambia tu usilie tu juu ya hayo. Mungu tu yuko, akaniambia tu tuenda hata ukaekae nyumbani, ingalau ukipata mahali pa kukaa unaweza enda. Akanishikilia kwa muda, lakini bado naye alishindwa kunishikilia kwa muda mrefu kwa ajili ya mambo mengine hapo, kwa sababu pia na familia zingine ziko na mambo za kwao. Sasa ikabidi tena tukatoka huko, tukawa tunajitafutia hapa na pale. Sasa imefika mahali maisha yamekuwa magumu, kwa sababu hatuna mahali pa kukaa, hakuna hata mahali unaweza ukalala. Maisha ni magumu. Yeah. So tuseme wewe ni kuzunguka zunguka na kulala kwa mabeshte. Yeah, unaweza ukalala hapa, kesho ulale pale, kesho ingine unajua mabeshte na wao. Si kila siku unaweza ukalala huko, kwa sababu unaweza ukaenda upate maybe wamelala huko na mtu mwingine. Sasa unajipea shughuli, unakosa mahali pa kulala, unatembea hata usiku mzima. Ama unatembea tu kilemeo, unalala mahali popote. Ama kama kuna mazishi fulani, unaenda tu unakesha huko. Ingalau ifike kesha. I'm so sorry. Now, ulisema after your mom alitoka pale, aliolewa kwingine. Hapa kwingine aliwa introduce, ama mulijua? Of course, tulikuja tu, tukajua as time goes by. But, na huyo mali alikuja tu, huyo buda bado na yeye anakuwa mlevi. Huko ameuza shamba karibu yote. Hakuna mahali tu pa kukaa. Bado na kukaliki, hata hakuna mahali. Bado hapo kuna tu kanyumba kamoja kadogo. Hata mama mwenyewe akai huko, kwa sababu hawaelewani bado. Hadi amerenti pia yeye. Hapa mahali sasa tumekaa. Hapa mahali tumekaa ndo amerent. Yeah. Maybe your mom's side, wamejaribu kuwasaidia ama wamejaribu kuelezea mko na shida? Yeah, of course tumejaribu kuwaongelesha, lakini bado tumeona hakuna mtu anatushika mkono. Yeah, as in bado tunaendelea kuteseka. Na huyo buda bado ye kitu anafikilia tu ni pombe, ukienda huko anawakimbisha. Now the current wanama. Yeah. So, have you ever tried kwenda pale mkakimbizo? Yeah, hata tunashindwa tu venye unaenda huko. As in, inakuwa shida. Yeah. Now, who your dad, your biological dad, as we speak, kuna hata siku moja umewe jaribu nyinyi wawili, juu nimesikia kuna mwingine mkubwa, si ndio? Yeah. Umewe jaribu mpigie simu muulizie dad, we know maybe mulikosana na mamu, sisi shida yetu ni gani? Awaelezea at least you question him. Of course, mimi nakumbuka juzi hivi, brother yake amekufa, huyo ambaye ni anko yangu, alikufa, alikuwa daktari. Wakati alikufa, of course, kila mtu alikuwa nyumbani. Tulijaribu tu, tukafika hata kwa nyumba, au kwa wanahitaji tu kutuona. Hatujui wae. Tulifika huko, lakini nikawaomba kwa hisani yao tu, nikawaambia tu, tusikiza hata dakika moja. Ndo, tukaongea na wao, lakini bado hakuna mtu alitusikiliza, bado walibaki tu kutuachanisha hivyo. Na bado mpaka saa hii walifunga tu manyumba wakaenda. Hakuna hata kiti. Waliacha tu nyumba hivyo wakaenda. Sasa hatujui ni kwa ajili yetu. Hakutaka kuongea na nyinyi venye alikuja, waambie sababu ni gani? Hapana, hakupata hata time hata sekunde moja. Hata kwa barabara tulikuwa tunakutana hivi. Yaani hata uwezi ukajua kwamba ni babangu. Anakupita tu. Hata salamu hakuna. Yeah. I'm so sorry, Eric. Ombi lako kuu ni gani kwa watazamaji wetu? Of course, ombi langu nilikuwa naomba tu, kwa sababu mimi nimezoea tu pikipiki na hakuna kazi ambayo nabagua. Mtu akinishika tu mkono nipata hata kazi yoyote tu mimi naweza nikafanya kwa ajili ya kujiendelesha kimaisha. Ingalau nishika hata mama yangu mkono, watu wa familia yetu. Ingalau na mimi niwape support kidogo mahali ambapo naweza. And then
hata nikipata hata pikipiki bado naweza nikaendesha, ingalau nijiendeleshe na mimi, inaweza ikanisaidia. Nipate support, nisupporte familia yangu, ingalau nione kama naweza nipata hata mahali pa kukaa. Nipata hata pesa ya kurenti nyumba. Yeah. Yani unatamani tu a place to call home. Yeah. Of course, nipate tu mahali tu na mimi na naenda hata ukilala njaa, unalala tu ukijua umelala kwenyu. Ingalau inakuwaga kitu mzuri. Si kama upate tu uko hapo na una mahali pa kuenda. Yani uko duniani lakini unaona tu ni kama mbele ni giza, nyuma ni giza, hauna mahali pa kuenda. Have you ever thought of something bad? Of course. Nini mwifikiria? Kwa maisha yangu, mi ilifika pahali. At that time, my dad akitutupanisha, anaturushia vitu nje. Mi nilitamani tu kwa maisha yangu, ingalau nikaona sina maisha tena. Hadi nilijipoison mwenyewe. Nilikaa hospitali hapa Kisii General for 1 week. Lakini Mungu alinijalia. Nikatoka huko nikiwa mzima. Na kwa sababu si ukufa, nilisema hakika Mungu ananipenda. Kwa sababu mi ilifikia nikasema kuenda hapa tena, kama my dad mzazi ananitupa, ananitupia nguo nje, ananitupia vitabu nje mbele ya macho ya watu. Nilijidharau mpaka nikajipoison, lakini nilisema tu siku moja na mimi nitaitwa mtu, nitaonekana kuwa mtu wa maana, ngalau na mimi nisaidie dunia. Nipate, ngalau nikipata support, na mimi unapata kuna wengine na waangalia tu hivi. Nasema tu hata mimi ningekuwa na uwezo wa kusaidia, ningesaidia, lakini napata hata mimi sina uwezo na mimi nahitaji kusaidia. Lakini si kwa kupenda kwangu. What about your brother? My brother hata yeye for now ni venye tu mahali pamekosa pauka. That's why hata yeye hayuko hapa. Kwa sababu hata mahali pa kulala hakuna. That's why hata yeye akatoka. Ngalau akatembelea shosh, akaenda kukaa huko kiazi. Maybe mgekuja juzi hivi mgempata hapa. Yeah. Ni venye tu tunatembeaga hivi ngalau kwa sababu ya kupata tu mahali pa kulala. Wakati mmepatana, what do you discuss? Of course, tunajaribu tu kupiga hesabu venye tunaweza kujiendeleza kimaisha, but unapata ile pesa unapata kwa siku, maybe siku nyingine unapata una. Sasa unapata ni pesa kidogo, maybe umepata 200 leo, mama anahitaji ni mpe support, mimi mwenyewe nahitaji ni kule, mama pia kuna mtoto mdogo, mimi mwenyewe najifikiria kama mwenyewe niko nahisi nje hivi. Hiyo 200 naona tu hata hainitoshi. Na tu na support tu mama, mimi najiacha kwa sababu ya mtoto na mama, ingalau na wao wapate chakula. Lakini inakuwa shida kwa sababu unapata kile kitu unapata kwa siku ni kidogo, hata akihitaji tu mahitaji ambayo unataka. Sasa unashindwa tu venye unaweza ukajiendelesha. Have you ever tried to talk to your mom? At least awambie what made the dad kuwachukia hivi. Labda pengine ni yeye alikuwa amemkosea vibaya sana mpaka your dad akaenda kukua na hiyo chuki. Of course, tumejaribu kumuongelesha. Lakini on our side si hatujaijua ni what happened. Hatujaijua nini kilimeko wakakosana. As in at that time wakikosana si tulikuwa wadogo. Of course kwa hilo si hatulitambui. Hapana. Uko na simu? Yeah. Unaweza tupatia namba yako ya simu? Aina shida naweza peana. Namba yangu ya simu ni 07 06 53 99 10. Ama unaweza ukanipata kwa namba ingine iko 07
16, 14, 39, 13. Naomba tu mtu ambaye anaweza akanishika mkono kwa njia yoyote ile, ingalau na mimi nipate support kidogo, nijiendeleshe kimaisha. Nitashukuru. Hivi nilisahau kukuulizia, how old are you? I'm 19 years. 19. Yeah. Okay, so guys, mmesikia story ya Eric. It's a very sad story. I know our well wishers, whoever watching us, you are going to support him. At least, yeah, hata kama akipata kibarua, itamsaidia. For those people wenye hamna makwenu, I know, you know the feeling. Ama wale watoto ambao waliwaipitia what Eric wamekuwa wakipitia, na sahi you are successful people, munaelewa what it means kukataliwa na mzazi ambaye ni baba mzazi, yani baba ambaye amekuzaa. It's a very sad story, a very emotional story, but all I say, I believe in God and I trust in him, like God is going to touch someone's heart aweze kusaidia Eric. So tungependa kuongea na mama yake mzazi, yeye pia tusikie saidi yake, akona ya pia kusema.